is here today to do you good in the name of Jesus Christ. I see him deliver you from every oppression of the devil in the name of Jesus Christ. Be born again. Change your roots from being the seed of Ham, the seed of Cana, be the seed of Abraham. Because the blessing will come on the seed of Abraham. On behalf of God the Father, the Son, and the Holy Spirit, you're welcome to this Covenant Sunday of Arise and Shine. I want you to turn to your left and right. Welcome your neighbor into the presence of God. And also tell them Happy New Year. In Jesus' mighty name. Arise and shine by light. Arise and shine by light. Arise and shine by light. That is the topic. Arise and shine by light. We have seen so far that no believer can arise and shine without light. In Isaiah chapter 60, which is our anchor scripture for this teaching, Isaiah 60, verses 1 up to 3. Remember, the Bible says in Proverbs 24:16 that a righteous man or a just man will fall 7 times and he will rise up again the 8th time. A just man may fall 7 times, but the 8th time, he ariseth up again. He ariseth up again. But what is it that will cause this man to arise again? When this man contacts light, he will rise again. Isaiah 60, let's read verses 1 to 3. 1 to 3, let's read. Arise, inuka, shine, wangaze, for your light is come, and the glory of the Lord na utukufu wa Mungu is risen upon thee. Umeshuka juu yako. For behold, mana tazama, the darkness shall cover the earth, giza litaifunika dunia, and gross darkness the people. Na giza kutafunika watu. But the Lord shall arise upon thee. Atainuka juu yako. And his glory na utukufu wake shall be seen upon thee. Utaonekana juu yako. And the Gentiles nao mataifa shall come to your light. Wataijia nuru yako. And kings na wafalme to the brightness ule mwanga of thy rising. Wa kuinuka kwako. Arise. Inuka. Shine. Uangaze. Why? Kwa nini? For thy light has come. And because of that light, the glory of the Lord is risen upon thee. And we say to arise means to come up from negative circumstances. Arise. Come up from poverty. Come up from lack. Come up from debts. Come up from sickness and disease. And shine. Why? Your light has come. Your light has come. So you arise by light and you shine by light. You come up from poverty by light. You come up from sickness and disease by light. You come up out of stagnation by light.
Arise. Inuka. Shine. Uangaze. Why? Kwa nini? Your light has come. Mana nuru yako imekuja. So no man can arise. Hakuna wezae kuinuka. Without light. Pasipo nuru. And no man can shine. Hakuna wezae kuangaza. Without light. Bila nuru pia. So what is light? Hivo nuru ndio nini? Light is knowing what to do. Nuru ni kujua na kufanya. And doing what you know to do. Na kufanya yale ambayo umejua. From the word of God. Kutoka katika neno la Mungu. Knowing what to do. Unapojua na kufanya. And doing what you know to do. Na kufanya yale ambayo umejua. From the word of God. Kutoka katika neno la Mungu. That is light. Hiyo ndio nuru. Light that transforms. Nuru ambayo inabadilisha. Light that humiliates darkness. Nuru ambayo inaibisha giza. It is knowing what to do. Ni kujua na kufanya. And doing what you know to do from the word of God. Kufanya yale ambayo umejua katika neno la Mungu. Knowing what to do. Kujua na kufanya. From the word. Toka kwa neno la Mungu. And doing what you know to do. Na kufanya yale ambayo umeyajua. From the word. Toka katika neno. That is light. Hiyo ndio nuru. That is lighting your destiny. Hiyo ndio kuangazia hatima yako. So you light darkness away from your life. Hivyo waangaza ili giza liondoke maishani mwako. You don't pray that darkness should go. Hauombi eti giza liondoke. You light darkness away from your life. Bali waangaza mwangaza ili giza iondoke. You switch on the light. Waponyeza mwangaza of prosperity. Wa ufanisi. And the darkness of poverty. Na giza la umaskini. Will disappear. Litaondoka. You switch on the light. Wakisha nuru of divine health. Ya afya ya kiungu. And the darkness of sickness and disease. Na giza la magonjwa na maradhi. Will disappear. Litaondoka kabisa. Arise. Inuka. Come up from. Kuja toka kwa yale poverty. Katika umaskini. Come up from lack. Ondoka kwa ukosefu. Come up from stagnation. Ondoka katika hali ya kudumaza. Come up from barrenness. Ondoka katika hali ya utasa. Come up from delay. Ondoka katika hali ya kugawia. And shine. Na uangaze. Why? Kwa nini? Your light has what? Come. Maana nuru yako imekuja. So what will make you to change your position? Ambayo itafanya ubadilisha hali yako. Is light. Ni ile nuru. What will make you to shine? Ambayo itafanya uangaze. Is light. Ni ile nuru. What is the glory of God? Utukufu wa Mungu ndio nini? Now the glory of God. Utukufu wa Mungu. Is the manifested goodness of God. Ni wema wa Mungu uliodhihirika. The manifested promises of God. Zile ahadi za Mungu ambazo zimedhihirika. When the promises of God. Wakati ahadi za Mungu. Come to pass in your life. Zatimia maishani mwako. That is the glory of God. Huo ndio utukufu wa Mungu. When the promise of prosperity. Wakati ahadi za ufanisi. Manifest in your life. Zinadhihirika maishani mwako. That is the glory of God. Huo ndio utukufu wa Mungu. When healing. Wakati uponyaji. Manifest in your body. Unaonekana katika mwili wako. That is the glory of God. Huo ndio utukufu wa Mungu. When by doing the word of God. Wakati unapote you encounter a promotion. Wapatana na kuinuliwa juu. That is the glory of God. Huo ndio utukufu wa Mungu. When by doing the word of God. Wakati unapotenda na Mungu. You come out of debt. Waondoka katika madeni. That is the glory of God. Huo ni utukufu wa Mungu. So when what God has promised you. Wakati yale Mungu amekuahidi. Manifests. Inadhihirika. In your life. Katika maisha yako. Tangible. Katika hali. Experienceable terms. Ya vitu vya kuonekana. That is the glory of God. Huo ndio utukufu wa Mungu. And it is the glory of God. Na ni ule utukufu wa Mungu. That will make you to shine. Ndio utafanya uangaze. When the promises of God manifest in your life. Ahadi za Mungu zikidhihirika maishani mwako. It will make you to shine. Itafanya uangaze. When godly prosperity. Wakati ufanisi wa kiungu. Manifest in your life. Unadhihirika maishani mwako. That will make you to shine. Hiyo itafanya uangaze. When godly healing. Wakati uponyaji wa kiungu. Manifest in your body. Wadhihirika mwilini mwako. That will make you to shine. Hiyo itafanya uangaze. When you're making progress. Wakati unasonga mbele. In line with the word of God. Sawa sawa na neno la Mungu. That will make you to shine. Hiyo itafanya uangaze. When barrenness. Wakati hali ya utasa. Is converted into fruitfulness. Inageuza na kuwa hali ya mazao. That will make you to shine. Hiyo itafanya uangaze. So when the promises of God. Hivyo wakati ahadi za Mungu manifest zinadhihirika or they come to pass ama zinatimia, then that is the glory of God. Basi huo ndio utukufu wa Mungu. So it is the light. Hivyo ni ile nuru. Knowing what to do. Kujua la kufanya. And doing what you know to do. Na kufanya yale umejua. That will make the glory of God. Ndio itafanya utukufu wa Mungu. The promises of God. Ahadi za Mungu to manifest in your life. Zikadhihirika
maishani mwako. It is knowing what to do. Ni kujua la kufanya. And doing what you know to do. Na kufanya yale umejua. That will make you to come out of poverty. Ndio itafanya uondoke katika umaskini. Out of sickness and disease. Uondoke katika magonjwa na maradhi. Uondoke katika hali ya ugawia. Katika hali ya kudumazwa. When you do the word of prosperity. Unapotimiza neno la ufanisi. You will come out of poverty. Utaondoka katika umaskini. You will come out of lack. Utaondoka katika ukosefu. When you do the word unapotimiza neno of divine health la afya kiungu, you will come out of sickness and disease. Utaondoka katika magonjwa na maradhi. Enter into divine health. Utaingia katika afya kiungu. So when you do the word of God, unapotenda neno la Mungu, the word of God will take you from position A. Neno la Mungu litakuondoa mahali pale. And it will take you to position B. Likuelekeza mahali pale. Where you will be radiating the glory of God. Ambapo utakuwa unaangaza utukufu wa Mungu. So God's word, hivyo neno la Mungu, changes our position. Ndio labadilisha hali zetu. God's word, neno la Mungu, changes our position. Ndio labadilisha nafasi zetu. God's word, neno la Mungu, changes our status. Ndio labadilisha hali zetu. Arise, inuka. Come up from, ondoka. The place, mahali pale, where circumstances, ambazo hali, poverty, umaskini, sickness, magonjwa, disease, maradhi, delay, kugawia, barrenness, hali ya utasa, has kept you, ambazo zimekufungia, and shine, na uangaze, for your light has what? Come. Maana nuru yako imekuja. So the light of God. Hivyo nuru yake Mungu. Knowing what to do. Kujua la kufanya. From the word of God. Toka katika neno la Mungu. And doing what you know to do. Na kufanya yale ambayo umejua. Will take you. Itakuondoa. From those circumstances. Toka katika hali hizo. It will take you. Ikuondoe. From poverty. Toka katika umaskini. It will take you. Ikuondoe. From lack. Toka kwa ukosefu. It will take you. Ikuondoe. From stagnation. Toka kwa hali ya kudumazwa. It will take you. Ikuondoe. From untimely death. Toka kwa mauti ya mapema. It will take you from place A. Ikuondoe mahali moja. And it will take you to position B. Ikuelekeza mahali pengine. Where you will shine. Ambapo utaangaza. The word of God. Neno la Mungu. Changes our position. Labadilisha nafasi yetu. It will take you. Itakuondoa. From the place. Toka mahali pale. Where by circumstances have kept you. Ambapo hali zilikuweka. And the word of God. Na neno la Mungu. Will cause the promises of God. Itafanya ahadi za Mungu. To manifest into your life. Zidhihirike maishani mwako. When the promises of God manifest in your life. Ahadi za Mungu zikidhihirika maishani. They will make you to shine. Zitafanya uangaze. The word of God. Neno la Mungu. Knowing what to do. Kujua la kufanya. And doing what you know to do. Na kufanya yale ambayo umejua. That is what will make you to arise. Hiyo ndio itafanya uinuke. And that is what will make you to do what? To shine. Hiyo ndio itafanya uangaze pia. So no man. Hivyo hakuna mtu. No believer. Hakuna aminie yote. Can arise. Awezaye kuinuka. And shine. Na kuangaza. Without light. Pasipo nuru. No man. Hakuna mtu yote. Can arise. Awezaye kuinuka. No man. Hakuna mtu yote. Can change his position. Awezaye kubadilisha nafasi yake. Without light. Pasipo nuru. No believer. Hakuna Mkristo. Can change his position. Awezaye kubadilisha nafasi yake. Without light. Pasipo nuru. No believer. Hakuna Mkristo. Can change his status. Awezaye kubadilisha hali yake. Without light. Pasipo nuru. Without knowing what to do. Pasipo kujua la kufanya. And doing what you know to do. Na kufanya yale ambayo umejua. Your position will never change. Hali hiyo haiwezi badilika. So what changes our status? Maana badilisha hali zetu. What changes our position? Maana badilisha nafasi zetu. Is knowing what to do. Ni kujua la kufanya. And doing what you know to do. Kisha ufanye yale umejua. From the word of God. Toka katika neno la Mungu. Arise. Inuka. Shine. Uangaze. For your light has what? Mana. Come. Nuru yako imekuja. And the glory of the Lord. Na utukufu wa Mungu. Is risen upon thee. Umeshuka juu yako. Verses 2. Sari wa pili. For behold. Mana tazama. Darkness shall cover the earth. Giza litaifunika dunia. And gross darkness the people. Na giza kutafunika watu. But the Lord. Bali Mungu. Shall arise upon thee. Atainuka juu yako. And his glory. Na utukufu wake. Shall be seen upon thee. Utaonekana juu yako. Darkness shall cover the earth. Giza litaifunika dunia. All manner of evil. Kila aina ya maovu. Now, darkness giza represents Satan. Inawakilisha ibilisi. Everything that Satan can offer. Yote ambayo shetani anayo. Is also darkness. Yesabiwa kuwa giza. Satan is darkness. Shetani ndiye giza. The demons are darkness. Mapepo wake pia ni giza. Poverty. Umaskini. Sickness. Magonjwa. Disease. Maradhi. Untimely death. Mauti ya mapema. Barrenness. Utasa. Everything that Satan can offer. Yote ambayo shetani anayo. Anything from the pit of hell. Yote vitokavyo kuzimu. Is in darkness. Viko katika giza. So sickness is
darkness. Poverty is darkness. It is not from God. It is from the devil. The Bible says, God is light. And in God, there is no darkness at all. So God is light. So anything that is darkness, it means it has come from Satan. Satan himself is darkness. What he offers is also darkness. Poverty, sickness, disease, barrenness, delay, stagnation. They are all darkness. So the Bible says, for sin, darkness, Satan, and what he offers shall cover the earth and gross darkness the people. But as for you, but the Lord shall rise upon thee and his glory shall be seen upon thee. Why will the Lord arise upon thee? Because of what? Light. Arise, inuka, shine, uangaze, for your light has what? Mana, come. Nuru yako imekuja. Although darkness will cover the earth, ingawa giza litaifunika dunia, and gross darkness the people, na giza kulifunika watu, but as for you, wewe, that have the light, ulie na nuru, as for you, wako wewe, that know what to do, unajua la kufanya, and you are doing what you know to do, na unafanya yale umejua, from the word of God, toka katika neno la Mungu, God will intervene in your life. Atahusika maishani mwako. God Mungu will get involved in your life. Atahusika. And he will confirm that word. And that word will produce the glory of God. Italeta utukufu wa Mungu. Hello, verses 2. 1-3. For behold, darkness shall cover the earth. Giza and gross darkness the people. Giza watu. But the Lord Mungu shall rise upon thee. Atainuka juu yako. And when he arises upon thee, anapoinuka juu yako, his glory utukufu wake shall be seen utaonekana upon thee. Juu yako. God will arise Mungu atainuka upon thee. Juu yako. What will make God to arise? Nini itafanya Mungu ainuke? Light. Ile nuru. Light. Ile nuru. Knowing what to do. Kujua la kufanya. From the word of God. Toa kwa neno la Mungu. And doing what you know to do. Na kufanya ile umejua. From the word of God. Toa katika neno la Mungu. Will commit God ndio itamfanya Mungu to come to your rescue. Aje upande wako. Will commit God ndio itafanya Mungu to get involved in your life. Ajihusisha maishani mwako. And when God gets involved in your life, Mungu ajihusisha maishani mwako, will confirm that word. Atadhibitisha neno hilo. And that word na neno hilo will produce the glory of God. Litaleta utukufu wa Mungu. And that glory of God na utukufu wa Mungu is what will make you to shine. Ndio itafanya uangaze. As for you, the Lord will arise upon thee. Atainuka juu yako. The Lord Mungu will get involved in your life. Atajihusisha maishani mwako. The Lord will intervene in your life. Atajihusisha maishani mwako. The Lord will come to your rescue. Atakuja atekeleze upande wako. When he comes to your rescue, akija upande wako, he will confirm his word. Atadhibitisha neno lake. And his word na neno lake will produce his glory. Utukufu wake. He will confirm his word. Atadhibitisha neno lake. The word will produce prosperity. Neno lilo lileta ufanisi. The word will produce healing. The word will produce success. The word will produce protection. That is the glory of God. The Lord will arise upon thee. Why? Because you have what? Light. So it is light that commits God to intervene in your life. It is light. It is light ni nuru that commits God to Mungu intervene in your life. Ili ahusike maishani mwako. It is light ni nuru that commits God to Mungu intervene ahusike in your life. Katika maisha yako. It is light ni nuru that commits God Mungu to get involved aji in your life. Katika maisha yako. Without the word, bila neno, there is nothing that commits God hakuna ambalo tamfanya Mungu to get involved in your life. Aje ajihusisha maishani mwako. So what commits God? Ambaye anamwajibisha Mungu. What moves God? Ambaye anamuondosha Mungu. In your direction. Aje upande wako. Is light. Ni ile nuru. Knowing what to do. Kujua la kufanya. And doing what you know to do. Na kufanya yale ambayo umeyajua. In Psalms chapter 44. Katika kitabu cha Zaburi 44. Rise and shine by light. Inuka uangaza kupitia nuru. Psalms 44. Saburi 44.
Let's read from verses 1 to verses 3. Tusome kuanzia moja hadi tatu. And learn some lessons from here. Tujifunze mambo fulani toka hapo. Psalms 44. Kitabu cha Zaburi 44. Verses number 3. Verses 1 to 3. Msari wake wa kwanza hadi tatu. Psalms 44. Zaburi 44. 1 to verses 3. Moja hadi tatu. 1, 2, 3. Let's read. Tusome pamoja. Let's go together. We have heard with our ears. Tumesikia kwa masikio yetu. Oh God. Ee Mungu. Our fathers have told us. Baba zetu wametuambia. What work thou didest in their days. Yale matendo uliyotenda katika siku zao. In the times of old. Wakati wa zamani. How thou didest drive out the heathen. Vile with thy hand. Vile uliwaondoa mataifa kwa mkono wako. And plantest them. Ukawakalisha. How thou didst afflict the people. Vile ambao uliwatesa watu wale. And cast them out. Ukawaondoa. For they got not the land in possession. Maana hawakupata nchi walionayo. By their own sword. Kupitia upanga wao wenyewe. Neither did their own arm save them. Wala sio mkono wao uliowaokoa. But your right hand. Bali mkono wako wa kuume. And thy arm. Na mkono wako. And the light of your countenance. Na nuru ya uso wako. Because thou hadest favor unto them. Kwa maana wewe uliwapa kibali. Now David is saying. Daudi anasema. Our fathers have told us. Baba zetu wametuambia. What happened in their days. Yaliyo fanyika katika siku zao. When they came out of Egypt. Walipotoka nje ya Misri. They have told us. Wametuambia. In verses 3. Mstari wa 3. They told us. Walituambia. For they got not the land. Maana hawakupata nchi hii. In possession by their own sword. Walionayo kwa upanga wao wenyewe. Neither did their own arm save them. Wala sio mkono wao uliowaokoa. But your right hand. Bali mkono wako wa kuume. And thy arm. Mkono wako. And the light of your countenance. Na nuru ya uso wako. Because thou hadest favor unto them. Maana wewe uliwapa kibali. David is saying. Daudi anasema. Among other things. Kati ya mambo mengine. Our fathers have told us. Baba zetu wametuambia. Among other things. Kati ya mambo mengine. That they got the land. Kwamba waliipata nchi. By the light of your countenance. Kupitia nuru ya uso wako. By the light of your containers. Kupitia nuru ya uso wako. They got the land. Waliipata nchi. In possession. Walionayo. By the light of your containers. Kupitia nuru ya uso wako. They didn't get it because of their arm. Hawakuipata kwa ajili ya mkono wao. They did not get it because of the sword. Hawakuipata kwa ajili ya upanga wao. No. Hapana. They got it. Waliipata. By the light of your containers. Kupitia nuru ya uso wako. The light of your containers. Ile nuru ya uso wako. The light of your containers. Kupitia nuru ya uso wako. The light of the face of God. Ile nuru ya uso wa Mungu. In the face of God. Katika uso wa Mungu. We have the mouth of God. Tuna kinywa cha Mungu. And in, from the mouth of God. Kwa kinywani mwa Mungu. We get the words of God. Tupata maneno ya Mungu. They got the land. Walipata nchi. Among other things. Kati ya mambo mengine. By the light of your containers. Kupitia nuru ya uso wako. By the light of your containers. Kupitia nuru ya uso wako. By the light of your face. Kupitia nuru ya sura yako. In the face of God. Katika uso wa Mungu. You have the mouth of God. Unayo kinywa cha Mungu. In the mouth of God. Kinywani mwa Mungu. You get the word of God. Wayapata maneno ya Mungu. So they got the land. Hivyo walipata nchi. By the light of the word of God. Kupitia nuru ya neno la Mungu. They got the land. Walipata nchi. By the light of the word of God. Kupitia nuru ya neno la Mungu. By the light of their containers. Kupitia nuru ya uso wake. By the light of the face of God. Kupitia nuru ya sura ya Mungu. In the face of God. Katika uso wa Mungu. You have the mouth of God. Unao kinywa cha Mungu. From the mouth of God. Kwa kinywani mwa Mungu. You have the words of God. Unayo maneno ya Mungu. So they got. Hivyo walipata. The land. Nchi. By the light. Kupitia nuru. Of the word of God. Ya neno la Mungu. God gave them instructions on what to do. Mungu aliwaagiza jinsi ya kufanya. To get the land. Ili wapate nchi hiyo. David said, hey, Daudi anasema, our fathers have told us. Baba zetu wametuambia. How they secured the land. Vile walipata nchi. Our fathers have told us. Baba zetu wametuambia. How they secured the land. Vile walipata nchi yao. And to us our land. Kwetu sisi nchi yetu. Are the promises of God. Ni zile ahadi za Mungu. The promises that Jesus purchased for us. Ahadi ambazo Yesu ametununulia. Prosperity. Ufanisi. Long life. Maisha marefu. Abundance. Utele. Success. Fanaka. Sound mind. Mawazo timamu. Fruitfulness. Mazao. That is our land. Hiyo ndio nchi yetu. That is our land. Hiyo ndio nchi yetu.
them, the God brought them out of Egypt Mungu aliwatoa Misri to take them to a physical land. Awaelekeze nje ya kawaida. And to us, na kwetu sisi, God has taken us out of Egypt. Mungu ametuondoa Misri, the Egypt of sin. Egypt, Misri ya zambi. And God naye Mungu has delivered us from the Egypt of sin. Ametuondoa Misri ya zambi. And where is God taking us? Mungu anatuelekeza wapi? To abundance, katika utele, to prosperity, katika ufanisi, to long life, katika maisha marefu, to success, katika fanaka. All the promises, ahadi zote, that Jesus, ambazo Yesu, purchased for us. Alitununulia by virtue of his death, kwa sababu ya mauti yake and resurrection, na ufufuo wake. That is our land. Hiyo ndio inji yetu. That is our Canaan. Hiyo ndio Kanani yetu. Prosperity is our Canaan. Ufanisi ndio Kanani yetu. Long life is our Canaan. Maisha marefu ndio Kanani yetu. Divine health is our Canaan. Afya ya kiungu ndio Kanani yetu. Success is our Canaan. Fanaka ndio Kanani yetu. Divine protection is our Canaan. Ulinzi wa kiungu ndio Kanani yetu. Sound mind is our Canaan. Mawazo timamu ndio Kanani yetu. Success is our Canaan. Fanaka pia ndio Kanani yetu. Living a honorable life Wish is our Canaan. Maisha kuheshimika ndio Kanani yetu. Everything that Jesus yote ambavyo Yesu purchased for us alitununulia by virtue pitia of his death mauti yake and resurrection na ufufuo wake. That is our Canaan. Hiyo ndio Kanani yetu. That is our land. Hiyo ndio inji yetu. How did they get the land? Walipataje inji yao? They got the land. Walipata inji yao? By the light pitia nuru of their contenders ya uso wake. By the light pitia nuru of thy contenders ya uso wako. They got the land walipata by inzi, the light pitia nuru of the face of God ya uso wa Mungu. By the light pitia nuru of the face of God ya uso wake Mungu. Because in the face of God, maana katika uso wa Mungu, you have the mouth of God, una kinywa cha Mungu. And from the mouth of God, kwa kinywani mwa Mungu, you receive instructions, wapokea maagizo yake. So they got the land hivyo waliipata inzi by the instructions pitia maagizo from the mouth of God yatokayo kinywani mwa Mungu. They got the land waliipata inzi by the instructions pitia maagizo from the mouth of God yatokayo kinywani mwa Mungu. So they got the land hivyo waliipata inzi by the light of the word of God pitia nuru ya neno la Mungu. God showed them what to do per time. Mungu aliwaonyesha la kufanya kila hatua. When they wanted to cross the Red Sea walipotaka kuvuka bahari ya Shamu, God spoke. Mungu akanena. He spoke. Akanena. He spoke. Akasema neno lake. From his face. Kutoka usoni mwake. He spoke. Akasema neno lake. To his mouth. Kupitia kinywani mwake. And he said to Moses. Akaambia Musa. Stretch the rod. Nyosha fimbo ulionayo. Over the Red Sea. Juu ya bahari ya Shamu. And Moses stretched the rod. Musa akainyosha fimbo. And the Red Sea parted. Ya Shamu ikagawanyika. And they went over in a dry land. Wakapita kama nchi kavu. By the light of the contenders. Kupitia nuru ya uso wake. They got the land by the instructions of God. Walipata nchi kupitia maagizo ya Mungu. He gave them what to do per time. Aliwaambia la kufanya kila hatua. Another time, mara nyingine, they were to take over Jericho. Walikuwa uteke Jericho. Jericho, and Jericho was a walled city. Jericho ulikuwa ni mji umezingirwa na ukuta. A walled city. Mji ambao umezingirwa na ukuta. Many chariots could pass through the wall. Magari mengi yangepita pale kwenye ukuta. On top of the wall. Juu ya ukuta wake. So it was not a wall. Haikuwa ni ukuta. That you can easily bring down. Ambao waweza angusha rais. But God gave them a formula. Mungu akawapa mbinu. He told them. Akawaambia, you will compass the city. Mtauzingira mji. For 6 days. Siku sita. Every day you move around the wall once. Kila siku mnazunguka mara moja. And you go back home. Mnarejea kule nyumbani. The second day you go around. Siku ya pili mnazunguka. Mnarejea tena. The sixth day you go around. Siku ya sita. You go back home. Mnarejea tena. And on the seventh day. Siku ya saba. You will go around once. Mtazunguka tena. And then, kisha you will shout with the trumpets. Paza kelele za tarumbeta. Na ukuta utaporomoka. They got the land. Walipata hizi the instructions of God. Pitia maagizo ya Mungu. God told them what to do. Mungu aliwaagiza la kufanya. So the first day they went around. Ya kwanza walizunguka mji. And I believe the soldiers of Jericho saw them. Mimi maskari wa Jericho waliwaona. And they say, what are they doing? Wakasema hawa wanafanya nini? Foolish people. Hawa watu wabumbavu. Just moving around the wall. Wanazunguka katika ukuta yetu. Kisha wanarudi nyumbani. The following day. Siku ifuatayo. They will wake up early in the morning again. Mapema asubuhi. And they will go around the wall again. Wanazunguka ukuta tena. And go back home. Wanarejea nyumbani mwao. The third day. Siku ya sita. They came. Wakaja tena. Around the wall again. Wanazunguka ukuta. And went back home. Wanarudi nyumbani. And I believe the people of Jericho thought. Naamini watu wa Jericho wakasema. They must be drunk. Wakasema hao ni walevi. They must be confused. Hao wamechanganyikiwa. Do they think they are going to enter the city by going around the city? Wanafikiria wataingia mji huu kwa kuzunguka mji? That was the wisdom of God. Hiyo ilikuwa ni hekima ya Mungu. They got Jericho. Waliipata Jericho. By the light of the word of God. Kupitia nuru ya neno la Mungu. God told them what to do. Mungu aliwaambia la kufanya.
He told them, you will not bring the wall by dynamite. You will not bring the wall by bomb. You will bring the wall by my instructions. Instructions. It was the instruction of God. Go around Jericho 6 times. In 6 days. Once per day. And on the 7th day. Shout. And the wall came down. They got the land. By the light. Of the containers. By the light. Of the word of God. David is saying, hey, our fathers told us that they got the land by the light of your word. In every city they went to, you told them what to do to possess the land. You gave them instructions. You gave them direction on how to possess the land. Also to us, God has given to us instructions on what to do for us to possess our land. He has given us instructions in the area of prosperity, what to do to possess our land of prosperity, what to do to possess our land of long life, what to do to possess our land of fruitfulness. So the light of the word of God is what we have in order to possess our land. By the light of thy containers. By the light of thy containers. Every time God told them what to do, and they did it, they confirmed the word with signs and wonders. So the wall came down. Look at Kings Joshua. Let's look at the book of Joshua, chapter 6. Joshua 6. God's instructions may look foolish, but they will give you better results. Joshua chapter 6. Joshua 6. Joshua 6 verses 1 to 6. Joshua 6 verses 1 to 5. 1, 2, 3, let's read. And now Jericho was straightly shut because of the children of Israel. None went out, none came in. And the Lord said unto Joshua, who said? The Lord. Who said? The Lord. That is the light of these containers. From the face of God, God spoke. The mouth of God is in the face of God. The light of his countenance. And the Lord said unto Joshua, see, I have given thy hand Jericho and the king thereof and the mighty men of valor. You shall compass the city, all ye men of war. Go round about the city once. Thus shalt thou do 6 days. And the 7th priest shall bear before the ark 7 trumpets of ram's horns. And the 7th day you shall compass the city 7 times. And a priest shall blow with the trumpets. And it shall come to pass that when they make a long blast with the ram's horns, and when you hear the sound of the trumpet, all the people shall shout with a great shout, and the wall of the city shall fall down flat, and the people shall ascend up every man straight before him. That was the instruction. That was the light of thy countenance. So they got the land by the light of his countenance. They got the land by the light of his word. God showed them what to do in order for them to possess the land by the light of their containers. So even us, for us to possess our land, prosperity, long life, sound mind, success, protection, divine health, we have to follow the light of his containers. We have to follow the light of his word.
tufuate nuru ya neno lake. We have to follow his instructions. Lazima tuyafuate maagizo yake. So when we do what God tells us to do, yale Mungu ametuambia, we will be able to possess the land. Utaweza kuimiliki nchi yetu. When God tells you tithe, Mungu anapokuambia lipa zakat zako, when God tells you sow, anapokuambia panda unapanda, that is how to possess your land of prosperity. Ya kumiliki nchi yako ya ufanisi. By the light of his countenance. Pitia nuru ya uso wake. By the light of his countenance. Pitia nuru ya uso wake. When they went round the city. Walipo uzunguka mji. Like foolish people. Kama watu wagonekana wajinga. God confirmed the instructions. Mungu akadhibitisha maagizo yake. And the wall came down. Na ukuta ukaporomoka. So the wall of poverty can come down out of your life. Ukuta wa umaskini waweza anguka toka maishani mwako. By following the word of prosperity. Unapofuatana na neno la ufanisi. You can crush poverty out of your life toka maishani mwako, unapolipa zaka zako na matoleo yako, by working for the kingdom of God, unapotumikia ufalme wa Mungu, by speaking the word of prosperity, unapokiri neno la ufanisi, you can bring the wall of poverty down. Uweza poromosha ukuta wa umaskini. You can bring the wall of sickness and disease down. Uweza angusha ukuta wa magonjwa na maradhi. By taking the communion, unaposhiriki meza takatifu, that a man may eat and not what kama mtu wale na asife. The light of his countenance. Nuru ya uso wake. So what we need to possess the land. Ambayo tunahitaji ni tumiliki nchi. The light of his countenance. Ni nuru ya uso wake. When we follow his instructions. Tunapofuata maagizo yake. We commit him. Tumwajibisha yeye. Confirm his word. Adhibitisha neno lake. With signs and wonders. Kupitia ishara na maajabu. Look at 2 Corinthians chapter 2, chapter 3. Galia wa Korintho wa pili tatu. 2 Corinthians chapter 3, Wakorintho wa pili tatu, verses number 18. Msari wake wa 18. 2 Corinthians, Wakorintho wa pili 3, tatu, verses number 18. Msari wake wa 18. Whatever version you have, tafsiri yote ulionayo, let's read it 1, 2, 3, let's go. Usome pamoja. But we all, lakini sisi sote, with open face beholding as in a glass the glory of the Lord, we are changed into the same image, even from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord. Kama vile vile roho wa Bwana. But we all, bali sisi zote, with open face beholding as in a glass, kama vile katika kioo, and the glass there represents the word of God. As we behold the word of God, the glory of the Lord, we are changed into the same image, from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord. Let me read the Amplified Version. Verses 18. And all of us, as with unveiled face, because we continue to behold in the word of God, katika neno la Mungu, we continued to behold, tuendelea kujiangalia, in the word of God, katika neno la Mungu, as in a mirror, kama katika kioo, the glory of the Lord, utukufu wake Mungu, and constantly being transfigured, na kila mara tubadilishwa, into his very own image, tufanane na sura yake, in ever increasing splendor, katika utukufu wake wa kila mara, from one degree of glory, toka kiwango moja utukufu, to another, hadi kingine. For this comes from the Lord, maana hii yatoka kwa Mungu, who is the Spirit, ambaye ni roho. As we behold tunapojiangalia the word of God, neno la Mungu, as we behold tunapoliangalia the word of God, neno la Mungu, as we behold tunapolitazama the word of God, neno la Mungu, we are being transfigured, tubadilishwa, we are being changed, tugeuzwa, we are being transformed, tuendelea kubadilishwa, from one level of glory toka utukufu mmoja to the other level of glory, hadi mwingine, as we behold kama tunavyojiangalia neno la Mungu. Now beholding the word of God, kuangalia neno la Mungu, yamaanisha as we behold kama tunapoliangalia the word of God, neno la Mungu, and make it our lifestyle, kulifanya mazoea yetu, as we behold the word of God, tunapoliangalia neno la Mungu, as we do the word of God, tunapotimiza neno la Mungu, as we perform the word of God, tunapotekeleza neno la Mungu, we are changed, tubadilishwa, from one level of glory toka utukufu mmoja to the other level of glory, hadi mwingine, into the same image, hadi kwa sura ile, like that image of Jesus Christ, kama sura yake Yesu Kristo. As we behold the word of God, neno la Mungu, as we behold the word of God, neno lake Mungu, as we get focused
forecast tunapoweka mtazamo wetu kwa neno la Mungu and make the word of God na kufanya neno la Mungu the alpha iwe ndio alpha and the omega na ile omega of your life ya maisha yetu the word of God neno la Mungu is the alpha ndio alpha and the omega na omega of your life ya maisha yako as you make the word of God unapofanya neno la Mungu your manual for living iwe manual yako ya kuishi your manual for your operations iwe maelezo yako ya utekelezaji you will be transfigured iwe utakuwa umegeuzwa or you will be changed ama utabadilishwa or you will be transformed ama ugeuzwe from one level of glory toka utukufu mmoja to the other level of glory hadi mwingine until you look like the image of Jesus hadi ufanane na sura ya Yesu as we behold the word tunapotizama neno as we behold the word tunapotizama neno as we get focused on the word tunapoweka mtizamo katika neno as we make the word of God tunafanya neno la Mungu our priority iwe kibaumbele kwetu iwe alpha and the omega na omega of our life ya maisha yetu as we make the word of God tunapofanya neno la Mungu the determinant factor iwe ndio kisababishi zaidi katika maisha yetu it determines with how you behave iwe angalia vinaamua vile unakuwa you live in line with the word of God waishi sawa na neno la Mungu handle your money in line with the word of God uendesha fedha zako neno la Mungu another in line with the word of God. Mwashirikiana na neno la Mungu. Handle your business in line with the word of God. Mwashirikia biashara zako kwa neno la Mungu. Handle your career in line with the word of God. Taaluma yako ishughulikie kwa neno la Mungu. Raise up your children in line with the word of God. Walea watoto wako kwa neno la Mungu. As you behold. Unapotizama neno lile. Day. Basi you are being changed. Unageuzwa. From one level of glory. Toka utukufu mmoja. To the other level of glory. Hadi mwingine. Until you look like Jesus. Hadi ufanane na Yesu. When the word of God becomes your priority. Neno la Mungu linapokuwa kibaumbele kwako. It becomes your focus. Linakuwa ndio mtizamo wako. It becomes the determining factor. Linakuwa ndio kisababishi kuu zaidi. It becomes your lifestyle. Linakuwa ndio mwenendo wako. Basi you will be changed. Utabadilishwa. From one level of glory. Toka utukufu mmoja. To another level of glory. Hadi mwingine. By the spirit of God. Kupitia roho wa Mungu. Let me put it this way. Niseme hivi. When we do the word tunapotimiza neno we inspire the spirit tunachochea roho to transform us atubadilishe sisi we inspire the anointing tunachochea upako to transform us utubadilishe sisi when we do the word tunapotimiza neno when we are focused on doing the word unapoweka mtizamo katika kutenda neno performing the word watekeleza neno we inspire the spirit tunachochea roho to transform our lives abadilisha maisha yetu to transform our lives ageuze maisha yetu the spirit of God roho wa Mungu transforms our lives anabadilisha maisha yetu. It polishes our lives. Anasafisha maisha yetu. It changes our lives. Anageuza maisha yetu. From one level of glory. Toka utukufu mmoja. To the other level of glory. Hadi mwingine. As you behold. Unapotizama. As you focus. Unapoweka mtazamo. Doing the word of God. Katika kutenda neno la Mungu. So no man. Hivyo hakuna mtu. Can change. Awezaye kubadilika. Without beholding on the word. Bila kulitizama neno la Mungu. No man. Hakuna mtu yeyote. Can change. Awezaye kubadilika. Without beholding on the word. Bila kutizama neno. No man. Hakuna mtu. Can be transfigured. Awezaye kugeuzwa. Can be transformed. Awezaye kubadilishwa. Can be changed. Awezaye kubadilika. Without focusing. Bila kuweka mtizamo. On doing the word of God. Katika kutimiza neno la Mungu. So from the face of God. Toka katika uso wa Mungu. We get what to do. Tupata la kufanya. And as we behold. Tunapotazama. What he has told us to do. Wale ametuambia tufanye. As we behold. Tunapotazama. As we get focused. Tunapoweka mtizamo wetu. Doing that word. Katika kutenda neno hili. The spirit of God. Basi roho wa Mungu. It changes us. Anatubadilisha. From one level of glory. Toka utukufu mmoja. To the other level of glory. Hadi mwingine. Until you look like Jesus. Hadi ufanane na Yesu. The Bible says Inasema, Jesus is the firstborn. Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza. Is what? The first begotten. Ndiye mzaliwa wa kwanza. Is the firstborn. Yeye ndiye mzaliwa wetu wa kwanza. We are the other borns. Maisha sisi ndio wazaliwa wafuatao. If there is a firstborn. Kama kuna mzaliwa wa kwanza. There must be second borns. Lazima kuwe mzaliwa wa pili. Third borns. Wa tatu. Fourth borns. Wa nne. All of the borns. Wote hao. All the borns. Waliozaliwa wote. By looking at the word of God. Unapoangalia neno la Mungu. They are changed. Wanabadilishwa. By the spirit of God. Kupitia roho wa Mungu. To look like the firstborn. Ili wafanane na mzaliwa wa kwanza. You catching this thing? Je, unapata mambo haya? So as we behold, tunapotizama on the word of God. Neno la Mungu. As we focus. Tunapoweka mtazamo wetu. On the word of God. Katika kutimiza neno. As we make the word of God. Tunapofanya neno la Mungu iwe alpha and the omega. Na omega. Of our lives. Ya maisha yetu. Then the spirit of God. Basi roho wa Mungu transforms us. Anatubadilisha. From one level of glory. Toka utukufu mmoja. To the other level of glory. Hadi mwingine. To look like the firstborn. Ili tufanane na mzaliwa wa kwanza.
From today, your life will change in the name of Jesus Christ. No man can change without beholding the word. No man can change without focusing on doing the word. Without the word, there is no transfiguration. Without the word, there is no transformation. Without the word, there can never be a change in your life. So as we focus on the word, we are changed by the Spirit of God. We are changed by the anointing of God to look like Jesus. May that be your portion this year in the name of Jesus Christ. So your level of transfiguration is determined by your level of beholding on the word. As we behold, we are changed. As we behold, we are changed. When are you changed? When you behold. When you do what? You behold. Look at that scripture again. 2 Corinthians 3:18. 1, 2, 3, let's read. Some pamoja. But we all, with open face, beholding, as in the word of God, the glory of the Lord, are changed into the same image, from glory to glory, even us, by the Spirit of the Lord. As we behold, we are changed. As we behold, we are changed. As we behold, we are what? Changed. If you don't behold, you will not be changed. But as we behold the word, as we focus on doing the word, as we focus on performing the word, we are changed from one level of glory to the other level of glory by the Spirit of God. As we behold, we are changed. As we behold, we are changed. As we behold what? As we behold the word of God. As we get focused on doing the word of God. As we get focused on performing the word of God. Then we are changed from one level of glory to the other level of glory by the Spirit of God. So when we focus on doing the word, when we focus on performing the word, then the Spirit of God changes us. We are changed. We are what? Changed. We are what? Changed. From one level of glory to the other. Even by what? The Spirit of God. As we behold, as we behold of the word of God, we are changed. So if you want a change, behold on the word. If you want a change, behold on the word. If you want a change, do the word. If you want a change, be focused on the word. And as you get focused on the word, you will be changed from one level of glory, from one level of shining to another level of shining by the Spirit of God. So allow the Spirit of God to change you by beholding on the word. By beholding on the word, allow the Spirit of God to transfigure you. By beholding on the word, the grace to behold on the word, receive it in the name of Jesus Christ. Receive it in the name of Jesus Christ. Receive it in the name of Jesus Christ. Look at Psalms 34. Psalms 34. Let's read verses 5. Psalms 34, verses 5. 1, 2, 3, let's read. Psalms 34, verses 5. 1, 2, 3.
1, 2, 3, let's go. Tusome pamoja. They looked unto him. Wakamtizama yeye. And were lightened. Wakaangaziwa. And their faces were not what? Ashamed. Uso wao haukuaibika. They looked unto him. Walimtizama yeye. For instruction. Kwa ajili ya maagizo. They looked unto him. Wakamtizama yeye. For direction. Kwa ajili ya mwongozo. And they were lightened. Na wakaangaziwa. They were shown what to do. Wakaonyeshwa la kufanya. And when they did what they were shown, walipofanya walionyeshwa, they were not ashamed. Hawakuaibika. They looked unto him. Wakamtizama yeye. They looked to the face of God. Walitizama uso wa Mungu. And from the face of God, toka usoni mwa Mungu, they heard God speak through his mouth. Wakasikia Mungu akinena kupitia kinywa chake. And they were lightened. Wakaangaziwa. And when they carried out the instructions, walipotimiza maagizo hayo, they were not ashamed. Hawakuaibika. They looked unto him. Walimtizama yeye. For direction. Kwa ajili ya mwongozo. For instructions. Kwa ajili ya maagizo. For what to do. Kwa ajili ya la kufanya. And when he told them what to do, alipowaambia la kufanya, and they did what they were told to do, wakafanya yale aliwaagiza, they were not ashamed. Hawakuaibika kamwe. They looked unto him. Walimtizama yeye. For direction. Kwa ajili ya mwelekeo. And for instructions, na kwa ajili ya maagizo pia, for what to do, kwa ajili ya ile la kufanya, and he lightened them, na akawaangazia wao, he showed them what to do, akawaonyesha la kufanya, and when he showed them what to do, alipowaonyesha la kufanya, and they did what they were shown to do, wakafanya yale amewaonyesha, they were not ashamed, hawakuaibika. They looked up to him. Walimtizama yeye. For direction. Kwa ajili ya mwelekeo. For instruction. Kwa ajili ya maagizo. And he showed them what to do. Na akawaonyesha la kufanya. Like in the wall of Jericho. Kama katika ukuta wa Yeriko. He showed them what to do. Aliwaonyesha la kufanya. When they were at the Red Sea, walipokuwa katika bahari ya Shamu, God showed them what to do. Mungu akawaonyesha la kufanya. And when they did, walipofanya hayo, what they were told to do, waliambiwa wafanye, they were not ashamed. Hawakuaibika. When God said to Moses, Mungu alipomwambia Musa, stretch forth the rod, nyosha fimbo yako, and Moses stretched forth his rod, Musa akainyosha fimbo yake, they were not ashamed. Hawakuaibika. When God said to the children of Israel, Mungu alipoambia Waisraeli, move round the wall of Jericho 6 days, zunguka ukuta wa Yeriko siku sita, and on the 7th day shout, siku ya saba mpaze kelele, and they did that, wakafanya hivyo, they were not ashamed. Hawakuaibika. From today, toka leo, may every shame na kila aibu be erased from your life in the name of Jesus Christ. Iondolewe maishani mwako katika jina la Yesu. So when you hear what to do, hivyo unaposikia la kufanya, and you do what you know to do, na ufanye yale umesikia, shame will be eliminated from your life. Aibu itaondolewa maishani mwako. You cannot follow his instructions. Uwezi fuata maagizo yake. And be shamefied. Na uwe mwenye aibu. They looked unto him. Walimtizama yeye. And their faces were lightened. Uso wao kaangaziwa. God showed them what to do. Mungu aliwaonyesha la kufanya. And when they did what they were shown to do, walipofanya walionyeshwa, they were not ashamed. Hawakuaibika. May every shame be erased from your life this year in the name of Jesus Christ. Kila aibu ifutwe kutoka maishani mwako mwaka huu kwa jina la Yesu. Everything that God has shown you to do, yote ambayo Mungu amekuonyesha ufanye, katika sehemu ya ufanisi, ifanye, and you will not be ashamed. Hautaaibika. Everything, kila kitu that God has shown you to do, ambacho Mungu amekuonyesha, ifanye, and you will not be ashamed. Na hautaaibika kamwe. Take the communion, chukua meza takatifu, and you will not be ashamed. Na hautaaibika kamwe. Sickness and disease, magonjwa na maradhi, will be erased from your life. Yatafutwa toka maishani mwako. Whatever he has shown you to do, ambayo amekuonyesha ufanye, to the world, kwa walimwengu, it is foolishness, inaonekana ya upuzi, but to us, bali kwetu sisi, it is the power, inakuwa ni nguvu zake Mungu. To us, kwetu sisi, it is the power of God, ni nguvu zake Mungu, unto salvation, ziletazo wokovu. To us, the instructions of God, kwetu sisi maagizo ya Mungu, empowers us, inatuwezesha, for unique results, kwa ajili ya matokeo yasiyo ya kawaida. No more shame in the name of Jesus Christ. Hakuna aibu tena katika jina la Yesu. 2 Timothy chapter 2. Timotheo wa pili mbili. 2 Timothy chapter 2 verses 15. Waraka wa pili wa Timotheo 2:15. So if you don't want shame, kama hautaki aibu, go for his word. Nenda upate neno lake. Whatever he tells you to do, bali anakuambia ufanye, do it. Unalifanya. Do it. Unalifanya. 2 Timothy 2:15. Modeo wa pili mbili kuminatano. 1, 2, 3, let's read. Tuisome pamoja. Study. Basi jidaidi. To show yourself approved unto God. Jionyesha kuwa kubalika na Mungu.
A workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth, study to show yourself approved of God, approved unto God. That means God has no regard for a believer that has no value for the world. Study to show yourself approved unto God. God will not move in your direction except by the word of God. Study to show yourself what? Approved unto God. Approved unto God. Study. Soma. Even the notes that you take in church, hata notes ambazo andika kanisani, nyumbani, study them to apply them. Soma ili uweze kuzitumia. So that you can show yourself approved unto God. Ili ujionyeshe kwamba ukubalika kwa Mungu. So that God will append his signature on your life. Ili Mungu ataweka sahihi yake maishani mwako. So that God will get involved in your life. Ili Mungu akajihusishe maishani mwako. And when God gets involved in your life, Mungu anapojihusisha maishani mwako, shame will be eliminated. Aibu itaondolewa kabisa. Study. Soma. To show. Ili ujionyeshe thyself. Kwamba wewe. Approved unto God. Wakubalika na Mungu. Study. Soma. To show yourself approved unto God. Ujionyeshe kuwa kubalika na Mungu. A workman. Mtenda kazi. That needed not to be ashamed. Ambaye hafai kuaibika. They looked unto him. Walimtizama yeye. Their faces were lighted. Uso wao ukatiwa nuru. And they were not ashamed. Na hawakuaibika. Study. Jifunze neno. To show yourself approved unto God. Jionyeshe kwamba ukubalika na Mungu. So that God will append his signature on your life. Ili Mungu aweke sahihi yake maishani mwako. So that God will get involved in your life. Ili Mungu akajihusisha maishani mwako. And when God gets involved in your life, Mungu akijihusisha maishani mwako, shame, aibu, will be eliminated from your life. Itaondolewa maishani mwako. Study. Jifunze neno. That means God expects every believer to write notes. Mungu anatarajia kila Mkristo aandike notes zake. God expects every believer you buy Bible pen. Mungu anatarajia kila Mkristo anue kalamu. Notebook. Anue kitabu cha kuandika. You have a Bible. Unawe na Biblia. God expects every believer to write notes. Mungu anatarajia kila Mkristo aandike notes. So that when you go home you study. Ili ukienda nyumbani unajifunza notes hizo. Study to eradicate shame. Unasoma ili uondoshe ile aibu. Study to know what to do from the word of God. Unajifunza ili ujue la kufanya kwa katika neno la Mungu. So that you can do the word. Ili uweze kutimiza neno. And be approved unto God. Na ukubaliwe na Mungu. And make God to append his signature on your life. Ufanye Mungu aweke sahihi yake maishani mwako. And provoke God to get involved in your life. Na umchochee Mungu ajihusishe maishani mwako. Shame will be eliminated. Na aibu ikaondolewe kabisa. Study. Jifunze neno. Study. Soma neno. They looked unto him. Walimtizama yeye. Their faces were lighted. Uso wao ukatiwa nuru. They were not ashamed. Na hawakuaibika. Shame will not be in your life this year. Aibu haitakuwa maishani mwako mwaka huu. Shame will not be in your life this year in the name of Jesus Christ. Nasema aibu haitakuwa maishani mwako mwaka huu. Shame will not be in your life this year in the name of Jesus Christ. Aibu haitakuwa maishani mwako mwaka huu kwa jina la Yesu. 2 Timothy chapter 3. Timotheo wa pili 3. 2 Timothy chapter 3, Timotheo wa pili 3, verses number 16, mstari wake wa 16 and 17, na 17. 2 Timothy 3, 16 and 17, Timotheo wa pili 3, 16 na 17. 1, 2, 3, let's read. Tusome pamoja. All scripture, kila maandiko, is given by the inspiration of God, imefunuliwa na ufunuzi wa Mungu, and is profitable for doctrine, na la faidi sana kwa ajili ya kufundishwa, for reproof, kwa ajili ya kuonya, for correction, na kwa ajili ya kurekebisha, for instruction, kwa ajili ya kuagiza, in righteousness, na katika haki pia, that the man of God, ili mtu wa Mungu, not the man of the world, sio mtu wa ulimwengu, the man of God, bali mtu wa Mungu, not the man of the world, sio mtu wa ulimwengu, and the same includes the woman of God, yajumlisha pia wanawake, not the woman of the world, sio wale wa kiulimwengu, the man of God, mtu wa Mungu, the woman of God, wake wa kiungu, may be perfect, aweze kukamilishwa, may be fully spiritually mature, aweze kukomaa zaidi kiroho, thoroughly furnished, akaweze kuhakikishiwa kabisa, thoroughly equipped, amepewa kabisa vyote, unto all good works, katika matendo mema, that the man of God, ili
that the woman of God, not the man of the world, and not the woman of the world, but the man and the woman of God may be perfect, spiritually mature, thoroughly vanished, thoroughly equipped, able to command good results everywhere. Well equipped to command good results everywhere. That the man of God, not the man of the world, the woman of God, not the woman of the world, the man of God and the woman of God, the believer, may be perfect, may be fully spiritually mature, well equipped to command results, to command good results everywhere. So the word of God equips you to command good results everywhere. Everywhere. The word of God equips you to command good results everywhere. The word of God you know and the word of God you do, it equips you, it empowers you to command good results everywhere. That the man of God, not the man of the world, the man of God and the woman of God may be perfect, fully spiritually mature, well furnished, well equipped to command good results everywhere. May that be you in the name of Jesus Christ. May you command good results everywhere in the name of Jesus Christ. So, the word of God, you know, and the word of God that you do will make you to command unique results. It is what will make you to command unique results. They looked unto him. Their faces were lighted. They were not ashamed. They got the land by the light of thy countenance. By the instructions that you gave them from your mouth. So the instructions from the mouth of God, they make a man of God and a woman of God to become spiritual. Spiritually mature, well equipped to command good results everywhere. Everywhere. Lastly, Proverbs chapter 3. Look at Proverbs chapter 3. Proverbs 3. Proverbs 3. Proverbs 3. From verses 13 to verses 16, verses 17. 1, 2, 3. Look at the benefits of the word. Proverbs 3:13. Let's read up to verse 17. Happy is the man that findeth wisdom, and the man that getteth understanding. For the merchandise of it is better than the merchandise of silver, and the gain thereof than fine gold. The gain from the word of God is more than fine gold. That means the word of God will give you what money can't buy. The gain thereof than fine gold. God's word will give you what money cannot buy. The gain of the word of God is more than what money can buy. The word of God can give you what money cannot buy. The word of God will give you gain that gold cannot buy. And then verses 15. She is more precious than rubies
and all the things that thou canest desire, and not to be compared unto her. So she is precious than everything that you can desire. But the good news is this: this word will give you what you desire. It says, delight yourself in the Lord, and he will give you what? The desires of your heart. Atakupatia matarajio ya moyo wako. Delight yourself in the word. Jifurahishe katika neno. And God will give you the desires of your heart. Na Mungu atatimiza haja za moyo wako. Verses number 16. Sura ya 16. Length of days. Na wingu wa siku. Is in our right hand. Iko katika mkono wake wa kuume. That is what? Hiyo nini? That is what? Long life. Hayo ni maisha marefu. So the word of God will give you access to long life. Neno la Mungu litafanya upate maisha marefu. Length of days is in our right hand. Wingi wa siku ziko katika mkono wake wa kuume. And in our left hand. Na mkono wake wa kushoto. Riches and what? Utajiri na heshima. Not riches alone. Sio utajiri peke yake. But riches and honor. Bali utajiri na heshima. Knowing what to do. Kujua la kufanya. And doing what you know to do. Na kufanya yale umejua kufanya. Will give you access to long life. Itafanya ufikie maisha marefu. Will give you access to riches. Itafanya ufikie utajiri. And will give you access to honor. Itafanya pia upatane na heshima. Honorable living. Maisha yenye kuheshimika. Verse 17. Sari wa 17. Her ways of pleasantness. Njia zake za kupendeza. And all her paths. Na mapito yake. Are peace. Yote ni amani. Her ways of what? Njia zake. Pleasantness. Ni zile za kupendeza. So when you behold on the word of God. Unapotizama katika neno la Mungu. It will give you pleasantness. Itakupatia hali ya kupendeza. It will give you a pleasant life. Itakupatia maisha yenye kupendeza. It will give you peace. Ikupatie pia amani. Her paths are peace. Njia zake za pendeza. Peace. Amani. It cannot be bought with money. Haiwezi kununuliwa na pesa. But the word of God will give you peace. Bali neno la Mungu litakupea amani ile. Verses 18. She is a tree of life. Yeye ni mti uzima. To them that lay hold upon her. Kwa wale ambao wamshikao. She is a tree of what? Yeah. That means she bears fruit. Manisha nazaa matunda. The word of God bears fruit. Neno la Mungu lazaa matunda. She is a tree of life. Ni mti wa uzima. So is a living tree. Ni mti ulio hai. She is not a dead tree. Sio mti uliokufa. She is a tree of life. Ni mti ambao ni wa uzima. So is a tree of life. Ni mti wa uzima. Is a tree that bears fruit. Ni mti ambao unazaa matunda. So the word of God will bear fruit into your life. Neno la Mungu litazaa matunda maishani mwako. She is a tree of life. Yeah. Ni mti wa uzima. To them that lay hold upon her. Kwa wale ambao wanaishika. And happy. Na furaha. Is everyone. Ni kila mtu. That retaineth her. Ambaye anashikamana na yeye. So the word of God will give you happiness. Hivyo neno la Mungu litakupatia furaha. Happiness. Hali ya kufurahia. Happiness. Itakupatia hali ya kufurahia. To give you long life. Ikupatia maisha marefu. Riches. Utajiri. Honor. Heshima. Pleasantness. Ile hali ya kupendeza. Peace. Ile amani. She will bear fruit for you. Azama tunda pia. She will make you happy. Akufanye mwenye furaha. Wisdom. Hekima. Hearing the word. Kusikia neno. And doing the word. Na kutimiza neno. Wisdom. Hekima. Knowing what to do. Kujua la kufanya. And doing what you know to do. Na kufanya yale umejua. Is light. Hiyo ndio nuru. Light is equal to wisdom. Nuru inafananishwa na hekima. Hello? Who is a wise man? Nani mtu mwenye hekima? He that heareth my sayings and does what? Askiae maneno yangu na kuyatenda. And what is light? Ye nuru ni nini? Knowing what to do. Kujua, and doing what you know na, to do. Kufanya na kufanya yale ambayo umejua. So among other things. Hivyo kati ya mambo mengine. David said. Ye Daudi alisema. They got the land. Walipata inzi. By the light. Pitia nuru. Of your containers. Ya uso wake. By the light. Pitia nuru. Of your containers. Ya uso wake. By knowing what to do. Pitia kujua na kufanya. And when they did what you showed them. Walipofanya yale aliwaonyesha. They possessed the land. Wakaimiliki inzi. This year. Mwaka huu. You will possess your land in the name of Jesus Christ. Miliki inzi yako katika jina la Yesu. You will possess your prosperity in the name of Jesus Christ. Miliki ufanisi wako kwa jina la Yesu. You will possess long life in the name of Jesus Christ. Miliki maisha marefu kwa jina la Yesu. You will possess abundance in the name of Jesus Christ. Miliki utele katika jina la Yesu. You will possess success in the name of Jesus Christ. Miliki fanaka katika jina la Yesu. You will possess your healing in the name
name of Jesus Christ. Behold on the word. And you will be changed. From one level of glory, what? To the other. So shall it be for you in the name of Jesus Christ. Ask God to give you the grace to be an addict of the word. To be an addict of the word. To behold on the word. To do the word. So that the word will transform you. So that the word will change you. From one level of glory to the other. The grace to behold the word. Ask Father to give you the grace. The grace, O Lord. For me to behold on the word. I receive that grace today. The grace to behold on the word. To behold on the word. To behold on the word. I receive that grace today. In the name of Jesus Christ. The grace to behold on the word of God. To be changed from one level of glory to the other. I receive that grace today. I receive that grace today. I receive that grace today. In the name of Jesus Christ. The grace to behold the word of God in order to be transformed from one level of glory to the other. I receive that grace today in the name of Jesus Christ. Let's go.